na hivi sasa wakulima wengi wameanza kutunza nyuki katika mizinga ya kisasa. Kwa uharibifu wa mazingira, kwa maana ukata miti kwa sababu ya mkaa umepungua sana, na tunafikiri kwamba hilo shughuli hizo zitaendelezwa katika wilaya ya Mbozi na wilaya ya Mbalali, kwa sababu tumepata mafanikio makubwa sana katika wilaya ya Chunya katika eneo hilo. Na swala la moto linasababishwa na vitu vingi. Kuna watu wanachoma moto wakisema eti akichoma moto ataishi miaka mingi. Baadhi ya watu wana mila hizo kwetu. Alafu wengine wanasema kuchoma moto labda kuinda wanyama, kurina asali na kadhalika. Sasa athari zake sasa, msitu unaungua maeneo makubwa, ile bayonuwai ambayo iliyopo inaharibika. Sasa